niliambia watu nitafanya uamuzi mwisho wa mwezi huu. Nataka kuona kama wale majeshi yangu wameshika bunduki na risasi ndani yake. Nielewa vizuri. Bunduki ni kitambulisho. Risasi ni kura. Ili wakati ile ni mimi nikisema forward march. Forward march. About turn. Right turn. Fire. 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 Ndio mimi nitaona, nitapima. Nitaona vile nyinyi mtakuwa mmechukua kura. Kuchukua kura ya kutosha, mimi nitatangaza. Ati wewe unakunya Chang'aa. Ubaya gani kunya Chang'aa? Huh? Iyo anakunywa kwa sababu hana chaguo ingine. Sivyo? Sisi tutajenga kiwanda ya kuchukua hiyo Chang'aa na kusafisha, alafu baadaye sisi tunauza tunapeleka kama waragi. Hiyo ni suluhu. Hapana kwenda hangaika na ile mama ambaye anatengeneza Chang'aa. Anatengeneza kwa sababu hiyo ndio mapato yake. Lakini sio kila sauti kuku inatoa ati inaenda kutaga mayai. Na sio kila jogoo ikiwika ati asubuhi imefika. Kuna jogoo ambaye linategemewa kuambia watu kwamba sasa asubuhi imefika. Sisi ile jogoo ambaye tutafuata, yule ambaye akipiga kelele tunajua sasa saa ya kuondoka imefika, kupepambauka, ni hii jogoo hapa anaitwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Usikubali wale watu ambao kule Nairobi wanakuambia kwamba usiende kwa wananchi. Enda kwa wananchi direct. Watu wa Western Kenya wanakuheshimu, wanakuunga mkono na watasimama na wewe 2022. Sisi tumeamua tutakuwa washiriki katika serikali yake. Washiriki tutembee na yeye pamoja, ile uamuzi atakuwa anaamua, sisi wote kutoka sehemu hii tutakuwa pale pale. Kama mtapigia baba kura, lazima mjisajili. Utapiga kura tu peke yako kama utajisajili.